Babu, kuna nini? Nimejinyea mwanangu. Anasema amejisaidia? Baba. We mzee una matatizo gani wewe? Baba, kwani unataka kunizalilisha mimi? Nilikuwa naumwa baba. Sasa baba, kama unaumwa ndio unye katika kitanda cha mtu? Ndugu yangu Hasani. Kwa upande mwingine mimi ni mfanyakazi wako. Najua ni bosi wangu. Lakini unakoelekea sasa unaelekea kubaya. Huyu mzee amekuambia anaumwa. Sasa kama kajisaidia bahati mbaya, kuna shida gani ndugu yangu? Ananifezeesha huyu bwana umzee bwana. Kwa maana yake ulishindwa kuita huko ukaje ukaonyeshwa cheo kiko wapi? Naomba unitambishe mwanangu. Hivi mtu gani asiyejua thamani ya mzazi? Mzazi kwa radhi akose wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako. Maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyasumbua. Yalilima vibarua kwenye jua, kwenye mvua, wawe salama ukue. Hasani, mbona leo ni asubuhi sana mme wangu? Mimi nachemsha muogo hapa ili tupate chai, ili uende vizuri shamba. Sawa. Mvua zimekaribia na sisi ucheu hatuna. Kwa hiyo nawania ucheu, mvua ikishanyesha tuwahi sehemu ya kupanda. Baba Hasani, umri wetu umeenda. Cha kumshukuru Mungu, tuna mtoto huyu mmoja, naye Mungu kamjalia neema kidogo. Ni kitu cha kumshukuru Mungu sana, mimi na wewe Baba Hasani. Ni kweli mtoto ni faraja yetu na ni furaha yetu, na tumeteseka naye sana. Bwana Hasani, simama bwana. Unaendaje shule shati chafu hivyo? Kaptula chafu, unaenda uelekeleki. Nipisheni mimi nipite bwana. Hatukupendi. Maskini. Toka hapa yo. Maskini maskini hatukupendi. Hivi mtu gani asiyejua thamani ya mzazi? Mzazi kwa radhi akose wawe sawa. Mwanangu Hasani, walia nini baba? Nimekutana na watoto wenzangu, wameniziaka, wameniambia misifui, nguo chafu zimetoboka zinanuka, na isitoshe wameniambia naenda shule na maeboebo. Mwanangu Hasani, kaa. Hasani, mimi nataka usome baba. Maisha yangu mimi ni magumu. Unaona ulezi ndio na kulea. Kwa hiyo baba usipate tabu. Vaa hivi vyangu. Lakini baba wewe utavaa nini? Wewe usio na wasiwasi, mimi nataka wewe usome. Mimi nataka wewe usome mwanangu, usomaji wako ndio utakuwa mafanikio sisi baadaye. Haya mme wangu, takuletea chai huko. Hivi mtu gani asiyejua thamani ya mzazi? Mzazi kwa radhi akose wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako. Maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyasumbua. Yalilima vibarua kwenye jua, kwenye mvua, wawe salama
ukue. Queen of my heart. King of my heart. Asante sana mke wangu. Karibu. Asante, nakupenda sana. Nakupenda pia. Acha nikakuletea juice kwanza. Kisha nje kuuliza habari za uko kazini. Asante kwa kujali mke wangu. Sawa babe. Yaani ungechelewa angezinywa mwenyewe jinsi zilivyokuwa tamu. Asante sana. Karibu mwanangu. Nzuri. Karibu, enjoy it. Asante. Vipi kazini kunaendeleaje? Kazini kunaendelea vizuri. Hata pia kampuni inaendelea vizuri. Kusema ukweli namshukuru sana Mungu wangu mwanangu. Maana ametunua sana kimaisha. Nakumbuka tulipotoka hatukuwa hivi. Yeah. Hata hivyo pia nashukuru sana wazazi wangu, wamepambana sana kwa ajili yangu. Nashukuru sana wale wazee. Mume wangu. Naam. Unayajua maisha ya sasa hivi yanavyopanda na kushuka. Hali imekuwa ngumu ya maisha. Huku ndani hatuna unga hata kidogo. Sijui tunafanya nini. Mimi jana usiku nimefikiria mpaka nikapata jibu, kwenda kwa mtoto wetu Hasani ili akatupatie msaada kidogo, maana tukisubiri mpaka mavuno yavunike tutakufa na njaa. Unamaanisha unakwenda muomba msaada Hasani? Ndio. Lakini mume wangu, watoto wa sasa hivi sio wa kwetu tu, wote sio wa kuwafatafata, kwa sababu Hasani ana maisha yake. Mtoto wetu Hasani hana tabia hiyo, tumemlea kwenye maadili mazuri, kwa hiyo hawezi kutuangusha kwenye hili. Sawa mume wangu, basi ukienda na kutakia safari njema na ya amani. Hivi mtu gani asiyejua thamani ya mzazi? Mzazi kwa radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako. Maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako. Umesahau ulivyosumbua, yalilima vibarua kwenye jua, kwenye mvua. Wawe salama, ukue. Thamani ya mzazi haifanani na lolote. Thamani
mzazi haifanani na chochote. Usiwadharau baba, mama, wazazi wako kisa maneno ya mke wako. Usiwadharau baba, mama, wazazi wako sababu maneno ya mke wako. Hivi mtu gani asiyejua thamani ya mzazi? Mzazi kwa radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, uje msaidia. Habari gani wazi? Salama, shikamoo. Marhaba, salama. Marhaba, salama. Safi. Asante. Maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua. Sasa unaendaje kazini hivyo baba? Nilikuwa kumbe niko hapa. Niambie. Wewe unaendaje kazini hivyo sasa? Kivipi? Haujajiona? Wewe unataka kunitia aibu kazini kweli? Why? Niko lako ilivyokaa hivi. Unatoka hata hujaiweka sawa. Sasa mke wangu, ningefanyaje? Wakati unajua fika kioo changu ni wewe. Na umetoka tu kwa ndani umeniacha peke yangu, umekuja kufanya kazi nyingine. Sasa kabisa unajua kabisa ndani mko wawili lakini. Tuko wawili? Na si mwingine ni wewe na hizo kazi za nyumba nzima. Ulinishtua. Kwa nimeamka najua kabisa kazini naenda saa 2:30. Ndio maana nikawahi kutoka ili nije nikuwahi, lakini wewe umewahi kutoka. Na majukumu sana mengi sana pale ofisini. I'm sorry baba. Ya, kwa hiyo ndio maana nikaamua niamke mapema ili kuendelea na majukumu ya kule. Pole. Usijali. Nani sana nakupigia saizi mwanangu? Baba huyo. Mpokelee basi tujue na nini. Kutakuwa kuna usalama kweli muda huu? Na imani kutakuwa sawa. Halo? Shikamoo. Marhaba baba, marhaba. Vipi? Kuna tatizo? Niko hapa steni ndio nichukue. Baba, muda huu? Nakusubiri baba, fanya haraka. Sasa sawa, nakuja. Mungu, amekuita kijini saizi? Hapana, yupo stendi hapo. Stendi hiyo? Yeah. Kwa hiyo unamleta humu ndani? Ndio, namleta humu ndani. Nimpeleke wapi? Anyway, nakuja sasa.
Shikamoo. Marhaba baba, marhaba baba. Salama baba. Salama. Salama. Pole na uchovu wa safari. Asante baba, asante. Vipi baba? Mbona umekuja bila taarifa? Mimi nije kwako taarifa? Kulikoni kwanza? Mimi naja kwangu bwana. Sasa kuna taarifa. Mtu ndiye kwake ana taarifa bwana. Sawa, tunaweza tukaondoka. Haya baba. Sawa, twende. Karibu sana baba. Asante. Karibu. Asante. Karibu baba. Asante. Karibu. Hapa ndo nyumbani. Sawa mzee. Karibu. Wife. Yes, babe. Baba karibu. Asante mama, asante. Shikamoo baba. Mara. Karibu. Asante. Karibu kiti. Karibu. Sasa wife. Basi acha nikawajibike. Si unajua tena muda sio rafiki. Ila hakikisha kuwa baba akihitaji mahitaji yoyote yale madogo madogo nampatia. Tumeelewana? Baba. Naam. Acha nikuache mzee wangu. Si unajua tena majukumu hapa na pale. Mungu atakupa kheri. Amina baba. Mungu atakupa kheri. Haya. Kazi njema mama wangu. Take care. Mama, hii nyumba mmejenga au mmepangisha? Tumejenga mimi na mume wangu. Kwani vipi baba? Nimeuliza tu. Sasa baba, tuna nikupeleke chumbani kwako ukaoge. Maana nguo zako nayo mwenyewe naona umechafuka sana. Kabla ya yote mama, nifikirie kwanza. Mimi nimetoka huko shamba usiku. Gari zetu huko za kurauka. Kwa hiyo nimefika hapa mpaka dakika ya kunywa hata chai. Kwa hiyo mama, naomba unipatie kama kikombe cha rangi nichome utumbo. Hivi mtu gani asiyejua thamani ya mzazi? Mzazi kwa radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako. Maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako. Umesahau ulivyasumbua, yalilima vibarua kwenye jua, kwenye mvua.
salama ukue. Samani ya mzazi